Kenya sasa ina visa 152,000 vya ugonjwa wa COVID-19, hii ikiwa ni siku ya 318 tangu kisa cha kwanza kuripotiwa humu nchini. Katika takwimu za hivi punde, watu 69 wameambukizwa virusi hivyo kutokana na sampuli za watu 2,814 waliopimwa. Hata hivyo hakuna kifo chochote kilichoripotiwa, huku idadi ya waliofariki sasa ikisalia 1,744. Watu 449 wamepata nafuu na wengine 506 wanatibiwa katika sehemu mbali mbali, 25 wakiwa katika hali mahututi.